Waziri wa ulinzi wa Israel Katz amethibitisha mashambulizi ya jeshi la anga la IDF dhidi ya Syria. Lakini amesema kwamba kuishambulia Syria ni kwa ajili ya kupambana na makundi ya kigaidi huko Damascus. Vyanzo vya ulinzi vimethibitisha kupitia gazeti la Jerusalem Post hapo awali kwamba vyombo vya habari vya Syria vimeripoti kuwa walengwa ni katika maeneo yenye makundi ya Islamic Jihad katika mji mkuu wa Syria, na kuongeza kuwa makundi hayo yalikuwa yanapanga operesheni za baadaye za kigaidi dhidi ya Israel. Bwana Israel Katz amethibitisha kwamba katika kipindi ambacho wengi wanadhani Israel inashambulia tu nchini Syria, imekuwa ikipambana katika maeneo ambayo kumekuwa na magaidi. Vyanzo vimesema kuwa makundi yaliyolengwa sio magaidi wa Islamic Jihad ambao walidhuru Israel hapo awali, lakini walikuwa sehemu ya tishio linalokuja, ingawa chapisho halikupewa muda wowote. IDF ilisema kuwa kamandi yake ya kaskazini na kamandi ya ujasusi ilisaidia kulenga kwa usahihi makao makuu ya Islamic Jihad ambayo mashambulizi ya kigaidi dhidi ya Israel yalikuwa yamepangwa. Katz alisema hakutakuwa na hali ya kuadhibiwa kwa ugaidi katika eneo la Syria dhidi ya Israel huko Damascus wala katika eneo lingine lolote, na IDF ikirejelea hisia hiyo. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanaenda mbali kusema kwamba Israel inaishambulia Syria kwa hisia juu ya uwepo wa magaidi, lakini ni kwa nini ishambulie maeneo ya kambi za kijeshi ya serikali? Hata hivyo, Israel imefanya mashambulizi makubwa katika maeneo mbalimbali ambayo ni kambi za kijeshi za serikali iliyopita ya Bashar al-Assad, ambayo wakati huu serikali hiyo ipo chini ya mamlaka ya HTS ambalo limemuondoa madarakani bwana Bashar al-Assad. Lakini jambo ambalo wengi wanatazama ni kwamba mpango wa Israel ni kuondoa silaha zote nchini Syria na kuifanya Syria kutokuwa na uwezo kijeshi, na ndicho ambacho kimetokea wakati huu, huku waziri wa ulinzi akisema kwamba mpango wao ni kutokomeza makundi ya kijihadi. Lakini swali linakuja kwamba ni kwa nini washambulie maeneo ya kambi za kijeshi katika nchi ya Syria. Hata hivyo, amesema kwamba popote ambapo makundi ya kigaidi yanayopanga kufanya uchokozi dhidi ya Israel, kiongozi wa HTS ataziona ndege za Israel zikielea katika anga yake na kushambulia malengo ya magaidi hao. Hatutaruhusu Syria kubadilika na kuwa tishio kwa taifa la Israel, aliongeza. Anasema athari za shambulio la Syria ni kwamba shambulio hilo linaashiria ongezeko kubwa la Israel dhidi ya makundi ya kigaidi nchini Syria na chuki ya moja kwa moja kwa utawala mpya wa al-Sharaa, ikizingatiwa kuwa hadi sasa mashambulio mengi hayajakaribiana na kiti chake cha uongozi. Ukweli ni kwamba Israel ilifanya shambulio la hatari na dhabiti huko Damascus wakati huu. Sio lazima kuifanya kwa vitendo kama hivyo katika siku zijazo, ingawa inaonyesha kuwa Yerusalem iko tayari kuvuta risasi hadi katika mji mkuu wa Syria ikiwa kutakuwa na tishio la siku zijazo. Hata hivyo, imeelezwa katika siku zilizopita kwamba Israel imeshambulia Syria bila sababu za msingi, kwa sababu katika maeneo ambayo wameyashambulia ni maeneo ambayo hayakuwa na magaidi, ni maeneo ambayo kulikuwa na silaha za taifa hilo. Hata hivyo, Jerusalem Post haikuweza kufafanua iwapo al-Sharaa mwenyewe alijua kuhusu shughuli za magaidi wa Islamic Jihad ambao walikuwa wakilengwa, lakini huko nyuma msimamo wa Israel ulikuwa kwamba mamlaka juu ya eneo fulani wanahusika na ugaidi katika eneo lao na ni thabiti liwe wanafanya uhakika wa kuondoa vitisho hivyo. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio maneno ya wa Israel, na siku zilizopita aliwahi kuzungumza kamanda mkuu wa jeshi la Israel bwana Eyal Zamir akisema kwamba wakati huu wapo katika milima ya Golan na milima mingine, huku wakitazama chini ya Syria wakiona ni namna gani wataweza kufanya mashambulizi, na wana uhakika kwamba wataweza kushambulia maeneo yoyote ambayo wanaamini kutakuwa na tishio. Endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini kusubscribe channel hii. Mimi ni Adam Hussein.